mtoto alilia mzuri ako sawa. Sasa after kujifungua mtoto alilia mzuri na ananyonya mzuri sai. Asubuhi ya leo shule aliletewa mtihani na akafanya mzuri. Alianzia na hesabu asubuhi, saa tano akafanya English na saa hii saa nane atafanya composition. Na tumeonelea kama hospitali hatutamwajilia mpaka amalize mtihani hapa. Tuko kwa maternity, tuko na ni free maternity. Sasa kuna right kukaa hospitali mpaka amalize hiyo mtihani. Tume provide ya room, kuna room tumemwekea mali iko hakuna magelele mingi. Sasa anafanyia hapo mtihani, alafu akimaliza kesho atakuja kufanyia hapo tu mpaka amaliza. Na tuko na kayataka mwenye anachunga mtoto mpaka amaliza mtihani. Akimaliza tunarudisha, anakuja kunyonyesha mtoto. Exam ingine ikikuja anarudi hivyo tu mpaka amaliza. Yeah.